Navarro. ¡Cabezo, oye! ¡Harambe! ¡Harambe! ¡UDA! ¡Kazi ni kazi! ¡UDA! ¡Adua Kawa West! ¡Y de motivo de Tore Mosiereu! ¡Ne motivo de Taitu Afio! ¡Ateo no de Tora Pisa Muari! ¡Wakanana Muakoyo! ¡Ne motivo de Taitu Afio! ¡Mimi Niko na ujube moja kwa Raisi wetu Uhuru Kenyatta! Raisi wetu mimi na kuheshimu kwa sababu mimi ni kijana na wewe ni kama baba yangu. Lakini niketaka ni kushauri raisi wetu. Kwa sababu tugetaka pia ukae kwa heshima. Raisi wetu nigesema na nigekuuliza kwa heshima. Fanya kama Mwai Kibaki. Raisi wetu Uhuru Kenyatta, wakati yako ikifika ya kwenda nyumbani, na najua unajitayarisha. Rais wetu mimi nakwambia ukweli wa mambo. Ile kitendawili unauza totirake gora. Na toro totirake gora kitendawili rais witore. Na netoko na wikale na geteore. Wewe zima simu. Wacha wale wanatafuta viti. Waonane mondo ho mondo. Na ya mwisho. Iko majamaa watatu. Moja naitwa Matiangi. Mwingine naitwa Kefiso. Yule ameiba masaba yote ya Kahawa West anajenga manyumba huku. Na kuna mwingine naitwa Musheru. Wacha niwaambie nyinyi wa jamaa. Wacha niwaambie nyinyi watu. Wacha niwaambie Matiangi na Musheru. Huyu hasora sio saizi yenu. Na wewe Musheru, tusiwahi kuona tena ati munadibizana na hasla. Huyu ni rais wetu. Ati tena Musheru, si munajua huyo Musheru? Ati anasema, haya, watu wako na maneno. Can you imagine? Hebu sikizeni. Imagine. Mtu anaitwa Musheru yule munajua. Ati anatishia, ati anaweza iba hata kura moja ya hasla. Wewe Musheru, Musheru tunakuambia kutoka Kahawa West. Wewe enda kwa kioo. Wewe ujiangalie vizuri. Alafu tafuta kioo mwingine. Ebu angalia huo huyu hasora vizuri. Ujiangalie na umuangalie. Wewe Musheru ujiulize. Wewe hata kura nusu ya hasora wewe unaweza iba kweli? Hata kura nusu. Kama wewe ni mwanaume, wata hata kuiba. Fikiria tu kuiba kura ya hasora. Dede Nyoro na hawa mahasora, utajua sisi ni watoto wa Maumau. Ivyo ne togo wago waga. Ivyo ne togo wago waga. Ivyo ne togo ragagu waya. Ne togo ragagu waya. Musheru ukwenda kabisa. Matiangi ukwenda kabisa. Kebiso ukwenda kabisa. Na wamo iso fiyori. Nimogo zura sakaja gavana. Nimogo zura sakaja managete yo. Jabenori. Onayaino kahuwa ine. Eruga geruwa ni modo vitu wa nyoba. Todo wana mutumia. Yaru tire omwe vitu. Onayatako ide wawa aboi. Nimogo zura muafrika. Atueke MP waru esambu. Natiko mo. Droa moria nagete yo mono. Neko muwehoya. Muzurai kadeno mani. Negeretia maita maige mono. Neguo. Naru mwari kia dawaka na anare. Tuare kia weerare. Ite totigadi hari agadhara ini. Na garisia yura kite totigadi ya magoro. Nimoku wanda tuwekari haso. Tokaigua terere. Mimi. William. Samoei Kamau Ruto. Na apa ya kwamba. Nitawatumikia wa Kenya wote. Na haswa mahasara wa Kenya. Kama rais wa tano wa Kenya. Asanteni sana. Aya. Mwereaga. Mwereaga lege.
Kawa Westi. Nenywe. Muka umero aguo. Nedabo nutirago viyama. Adwa ito. Jaba neno. Eno yeta kwa Ruto. Eno ya reve kiyagoko. Eno ya ranyari iruo. Neo mureda. Ne muamero mawega. Neo. Agatio. Agatio. Neiga na marauga newe iri ya msamo ya Ruto. Adwa ito roto kuroga manaja abeno. Ne mogo dhura sakaja agavana. Bishop Margaret Wajiro Senator. Muafrika buge. Na mama miradi kete kia women rep. Ni adwa higa na marabuga na UDA. Gavitu wa muradhiwe na mwekewega.